saidia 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 bro bro saidia sasa kusaidia mazi kusaidie bro saidia kusaidia mazi kusaidie bro saidia saidia tu saidia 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 mama saidia saidia bro saidia oh bro saidia wewe ni mwenye ulikuwa unakimbia 100 meters kwa shule nani wewe umbwa ulinianaona unadanganya watu hapa nikiweza kaniana niga kwa tuko tunasoma na wewe mimi yes wewe unajua kweli wacha ujinga kweli jini na huko unanijua wewe kwani ni huko wapi unakuja kunyang'anya watu hapa ati wewe ni kiwetu kiwetu wa sanga Kwanza uleta pesa umbo hii unanyang'anya watu pesa aje hapa wewe. Ati unalo. Kwenda huko unadanganya watu. Bro niko boka. Unadanganya watu aje. Bro niko boka. Unadanganya watu aje. Wacha ujinga. Ati unaibia watu hapa ukiwaambia wewe ni mimi kani kiwete. Wewe ni kiwete na kona miguu. Wewe ni kiwete na kona miguu. Sibora kazi. Wewe ni kiwete na kona miguu. Kazi ni kazi. Kazi gani ya kuibia watu? Amuka kwenda huko wewe. Ping ping kaza.